Kwani mnakuja? Sisi twende. Twende tujirudie. So vipi watu wetu wa nguvu hapo hivyo, tunashukuru sana kwa 5k subscribers. And sasa tunawaomba tu tuko tuko road to 10k. So tunawaomba mtufikishie hapo 10k. Ama ni aje Majunkie, waambie kitu. Ni Majunkie hapa hivi. Kwa nini umekohoa? Ni njaa. Kupopa. Nimehopa, nimehoha. Mimi niko njaa. Kabisa mashina yake nizungusha Kanairo. Pilipili ziko. Nimekubaia pilipili mingi utakuwa. So uko 5k. Eh. Tumfikishe 10k. Mm. Asipitishwe hapo. Then ataharibika. Lakini guys, like, share, comment, subscribe zote kila kitu. Everything. Na kwa hii video, si kwa hii video nitampinia link ile ngambo yangu nikipost video kesho. Hiyo tulikuwa ni venye nambaia nyama, so ananilipa atakuwa hapo. Sawa, thanks. Mwas, sema yes. Okay. Watu wangu manze, thanks for 5k subscribers, subscriptions. Sahi tuko road to 10k, yeah? Tukifikisha, the moment tutafikisha 10k, tutakuwa na surprise. Mimi ama Peter Peace ama Kevo. Moja yetu lazima introduce bae wake ama madhi. Hapana, wewe tulieni. Wewe lazima uintroduce. Tulieni. Ndio at least watu waamini atu. By the way, kwanza mimi napigwa vita pale. Wananiambia Majunkie ame ameunga jia hii kitu. Hii kamambo. Aya. Kevo salimiana. Yaman, kama kawaida ni Kevo ule mse ike yuko vwadhika. Thanks mazi kwa hiyo support yenye umekuwa mkitupea. Yep, venye Peter Peace amesema 10k tutawapea surprise. Kwenye tume nini tume? Huyu amejitolea ata introduce. Oh, ni wewe ama ni huyu? Mimi. Hatujasema nani. So inaweza kuwa ni mimi, huyu Majunkie. Majunkie. Oh, kwa hivyo mimi niko sawa. Majunkie hako sawa. Kwa hivyo mimi niko sawa. Si mimi ama wewe ama Mwas. Wamesema wata introduce. Wewe huyu zi hata wewe kwanza ni kesho. Huyu hataki. So leo game ya leo tuko hapa MKU hapa Thika. Game ya leo ni ya pilipili kama kawa kama dawa. Na saa hizi pilipili zenye tuko nazo hata sijaiona siku pilipili kama, na tuko na mgeni by the end atakuwa anatuuliza maswali, very important person, so nitamu introduce. Kwanza tuone mapilipili zenye zimekaa venye zimekaa. Kuna wakati pilipili venye zina zoom, hebu zoom hapa nielekee mbele guys. Kwani leo mmeamua aje? Rudisha na ulse, rudisha ndani. So mwenye anatuuliza maswali si mwingine, ni very very important person. Majunkie. And wewe Majunkie, wewe wa kulia, wewe ni wa kukula mapilipili, wewe ni nana hapo nyuma. Very important person. In count of 1, 2, 3, I present you. Kuja, tuendele. So tuna atakuwa na sijaona. Atakuwa anauliza manini? Atakuwa anauliza maswali. Wewe Majunkie acha kuangalia. Majunkie acha kuangalia.
Moas? Yes. Mani ni. Haya, so mako hanga to filipili tu. Haya, so uliza maswali. Ya ni tunaanza na Moas. Na Moas. Guy. Ladies first. Haya, let's go. Let's go. Tunaanza. Ah, niko sawa. Sawa. Niambie real name ya Wajakoya. Ati real name of Wajakoya za. Sini hiyo Wajakoya. Wajakoya the fame. Real name eh. Anaitwa aje? Well, jina yake ni nani? Majina zote. Tatu. Mtu wa kibangi. By the way, Wajakoya by the way anaita Will Ebu Ebu Pilipili chili chili pewando ma jipe junia kanazo Wajakoya haya I Wilfred Wajakoya are you a yes haya I ah mimi najua moja. Na mtu akijua moja. Wajakoya. Wajakoya. The fifth. Si Wajakoya the fifth. Ah, wez, mi staki. Nakaa staki. Kaa utaki. Utaki. Kula kitu. Fuu, nipeni dea. Kula. Sam. Guy, niaje bro. Kuna kitu nilikuwa nataka kukuonyesha. Ah, nyinyi ya msicheke walai. Fungiani macho. Si ni hao tu wanafaa kuona. Wananiambia unaweza taka kuona kitu. Hadi, hadi umesema? Nisitaka kuona. Ni shetani tu. Naweza kuonya. Naweza kuonyesha nguo yangu. Nguo? Eh. Eh. Ubaya imejificha sasa. Wewe harakisha, wewe harakisha. Harakisha, harakisha. Ama kule pilipili. Ufungulie belt. Nimuonyesha nini? Ati ama ni kule hii. Hadi goja. Si ndio si unionyeshe. Unionyeshe bana. Guy. Ai, na saa guy. Pastisha moja. Hebu kwanza post. Hebu kwanza kata. Araki ya mzee. Ngoja kuona champion. Guy. Heke, heke. Lakini acha tu ni sina. Leo si kwa nini. Si kwanza ume pilipili. Wanataka maji ya nini? Watu wangu hajava. Hajava kuja. Hajava. Hajava. Ako free. Ako free mode. Hajava. Ai lakini ako free mode. Niambieni guys. Sawa guys. Boy ni gay. That is being. Ufai kwanza kumbe maji antila ume pilipili. Sinaosha, naosha, naosha. Unaosha na amekwambia njapo. Sinaosha. Kama usishaosha. Oh hii ilikuwa. Tukinunua hapa na tukinunua ukua. Mwasi ndiye kitaji. Wewe. Kwani ni yote? Nusu. Ah nusu bana. Hii. Niko na choa ni utachukua choa ni mwisho. Tafuna. Usinini. Kama kalango. Ah. Ah mafia. Kosha. Wewe. Eh? Acha nichukua hii call. Hapana. Funda. Wala inanikonja. Unadhani nita kwanza kwenda choo ndio ina be nice. Tena ataenda na tumaji. Bora.
Meza. Hmm? Meza. Whoa. Roll after kuriri. Kurirish. Nafanya too much. Hivi ndo tutakuwa tunatafuta pesa waku. Next. Wewe. Wewe. Majunkie. Next. Nataka uniambie. Pitapisa. Yes, ebu rudisha tena. Nataka uniambie. Pitapisa amevaa ndio ya kala. Haizi kuwa na ya white, black. Unamuuliza gani? Pitapisa. Red. Blue. No, si ya black. Blue. Patriazi. Blue. Aizi kwa na hawaii. Uta choose moja. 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 Si ata tunampea choices za nini. Moja. Kwa ni huu najua. Huu unajua aje kenye pita pizza mewa. Amesema moja. Amesema pia nani. Acha kuningisha kwa swali yako. Haya. Acha ni sunananga. Kwenye unambiango hii swali haiwezi na hii. Haya. So, tutoe rangi number one. Haizi kuwa mevaa white. Unataka nini? Chagua moja. Moja tu, mzuri. Black. Black. Hebu mpe pilipili. Ni kala. Kwani unajua? Sinuwa nauliza. Chungulia. Chungulia, ni kala. Ni kala. Uwa anaka nikule pilipili. Inua. Sio black. Inua, muinue, muinue. Hata huyu wa confirm. Ah, yeah, siko na black. Siko na black. Acha nikuulize. Acha nikuati. Wewe ujui. Acha niulize viewers hapo kwa comment section, sawa? Iko na black na gray. Hiyo ni ya kala gani? Indigo. Ni ya cameraman, ni ya kala gani? Indigo bana. Ni ya kala gani? Kwa ni wewe ni kara. Ni ya kala gani? Iko na black na gray. Ni kala gani? Black. Haiko na black. Kwani unajua? Sawa, nimepata moja. Hapana. Nimepata nami nimwagilia yama nimeasikia vitu za. Nimepata moja. Hapana. Sawa. Kula, sio disha. Nakula kadogo. Sawa. Nimepata moja. Mimi nimepata moja. Nimepata moja. Hiyo wote mnakula. Nusu. So yana nigeuka. Hebu unajua pilipili huo inakondensha mtu zaza. Ajikonda tena. Pastisha majani. Ah, hiyo yote hadi nyinyi. Yes, sio amekula yote. Ah. Ama umeza kama captures. Wee, inuka, wee, nakujua, wee. Tumleo, mwente, inishika. Zaidi ya maji. Kwanza kuna, ama umoja kama. Mja hapa. Ukitama, acha atulie hivyo kwanza. Ukitama, unakujua. Mbaya mbuna maji. Tapis ni wewe. Kaya, miki yasi, ni hakiye. Kaya! Inatoa kamoshi, unakujua. Kwani ulikuwa nja? Aya, niko nayo. Niko nayo, niko nayo. Acha upala majani. Hebu upaya. Mtu ana ndomo yote sana. Ai, majani acha. Chapis ni wewe. Niambie. Hebu kiasi. Unajua jamaa. Acha amedi na. Acha ameza sinaiona. Acha afanye hivi, hata ina shida. Sawa, acha akae na. Acha naye. Acha akae na bora sisteme. Bora hata si hivyo, bora hata sisteme, bora sisteme kitu si amemeza. Ni sawa, bora utuzime teme teme vitu. Na mate. Chapis. Ni wewe. Mate meza. Niambie. Zi. Niambie. Niambie president wa Asia. Ah. Ni nani? Putin. Ah, hapana. Asia. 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 Ancient times ama Asia? Asia. Ni nani? Hiyo hata ni rais. Hiyo ni rais bro. By the way, unaweza jibu. Serious. Hiyo anaweza jibu. Hiyo ni kile juu sasa wewe. Msi amesoma, msi amegraduate. Nipe idea. Lakini yeye juu na darasa ni hivi. Aha. Wewe unasema mambo ya. Ebu. Umse u dance anaitwa nani? Huyu ni mmoja. Nataka usimame hapo dance ka yeye. Nani? Moya. Undansia nani? Moya David. Nataka u dance challenge. Si, hata hata. Dansia huyu jamaa ameketi pale. Unajua? Udansia mtu. Wewe hu dansia mtu so? Wendo dansi ule boya metulia pale hivyo na hudi ya black. Azi, hakuna. Mkuni ya mbea nifanya dea, nyingi wabaya. Mulikuwa nangule pilipili. Goja, kuna maswali. Kya?
endu dance ile boy flani yako pale maeva hulia. Ah ah zisi. Ah zisi. Acha dance. Hapa ama ah amutakula pick ah ah dem. Boy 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 boy. Si hata umeambiwa onyeshe boy. Anafanyanga aje? And ama kula pilipili. Eh nampeka gift. Umpeka gift kaka pilipili. Uende ukimaliza ku dance. Ukimaliza ku dance. Go new a mic. Aha. Maliza ku dance umpe zawadi. Yeah. Huyu boy flani pale. Huyu huyu ako hapa. Huyu ameketi. Kwani mnakuja? Sisi tuende. Tuende tujudie. Aziz. BMW. Gali. Be my wife. Be my wife. Uongo. Nini? Uongo. BMW. Gali sasa. Hiyo gali. Be my mom. BMW. Wow. BMW. Dea ama pilipili. Go, atulia. Hayajua si. Ah, ni kitu iko. Haezi jua. Ni kitu iko. Ni kitu iko. Hata mimi nilijua jana. Sasa cheki enda kwa huyu polisi. We, yama. Ya kupeyoka. Mwambie naweza kupiga mbaya sana. Ama umuombe buduki upige picha nayo. Upige picha nayo. Ama umuombe selfie. Umuambie kwa na bank. Ana umuambie zi. Enda umuombe selfie. I'm going to go to the house. Na ukitishwa kitu kidogo. Aweke bo changamka. Saba siku kuja kula pilipili. Enda. Basi kama anaongea kuja. Kama anaongea shika. Ya sasa kula wote. Ah hiyo ni yote. Hiyo. Ukitishwa kitu kidogo. Unajua ningeenda kumuitisha wale. Jauma. Abu ni yone. Acha ni yone kwa mdomo. Acha tuone. Ah, kepo. Acha abu. Wango. Mbona kagi ba? Si hapa kwa mkono. Amina kuna. Abu letre ni yone.
Mbona wavuta makamasi? Sasa ni huyu tumalize, juu tulianza na yeye. Ni huyu tumalizie. Juu tulianza na yeye. Niambie. Maji kwani mmepeleka wapi? Maji isha bro. Maji isha. Msaidie kidogo. Niambie. Current. No. Current governor wa Narok. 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 Wala hiyo najua. Narok. Na nini na governor najua. Narok. Renon Kurar. Wala Fangi. Fangi. Ni kwa tu home. Pia ni wongo. Ni kwenye. Ah, huyu gavana anachua. Hakuna ujasema jina. Anaitango aje. Kilaito Morongi. Mudhominjuki. Pilipili. Pilipili. Only cup. Pilipili. Pilipili. Ni Nanok, si ndio? Ah? Nani Nanok? There am. Huyo gavana wa kwenye. Nitawaambia kikula hivi. Naona kaa ni Nanok. Ah, usiangalie. Unanok nini wewe? Ah, ni pete. Unanok wewe hey, school tena. Ati ni Nanok. Unanok nini? Governor Renon. Kimbia kwa ngozi le, zile ngozi kwa pale. Ukimbia. Then usalimie mtu yote banda, then urudi. Wapi? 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 Kule. Unaona kwa hizo ngozi zimeandikwa hapo za Hawaii? Si ngongo ya Hawaii. Huyo mwenye anauza tumayai hapo. Eh, hapo. Ah, mtume. Uh-huh. Mtume kwa mtu mwenye yako karibu sababu ya kamera. Aha. Eh, mtu mwenye yako karibu. Huyo amekaa hapa. Mwambie. Nataka. Yeah. I'm hug. Yeah. Aha. Ataka? I'm hug. Wendo kiss miguu ya ule boy yako pale. Ati ni kiss? Miguu yake. Oh yes. Kiss miguu yake. Ama. Kiss miguu yake. I'm hug. Ama umhug. Sawa. No, umhug tight. Haina shida. Tight. No, umwambia unampenda. Umwambia nakupenda. Bana, hiyo sasa. Ah, najua mwaza hezi. Hadi ya sasa ni hezi. Umhug tight then umwambia unampenda. Lakini. Sinta. Umwambia unampenda. Lakini hii ni bro code. Umwambia unaasa. Umhug tight. Umhug give it tight. Ule boy amevaa pale akala. Mwambia hivi, I love you much. Wow, hiyo pilipili wa like. Acha kwenda Jose. Kule. Kule nini? We. Azizi yo. Zi. Hivi. Alafu umuinue umuzungushe juu kidogo. Umuinue juu, si ndio? Nalo ni boy kula basi. Ungemuinua juu. Oh. Kula tumalize game. Kula tumalize game. Yeah, wala ile leo ni. Kuinua tu mtu hivi. Hivi alafu nini? Twende boss. Twende. Twende. Mwasa official. Iko aje? So guys. Coffee eh? Life is coffee. Life. Yeah man. Nina. Life bila? Ni poco life. Life bila? Ni poco life. Imekuwa ni fun sana. Kwa angalia maji. Walai leo nimeponea ni aje wale. Sijakula leo pilipili hii. Na mseme mtu hii. Na hatukuwa tumeongea na wewe, si ndio? Mulikuwa mepanga. Hapana zi. Hizo maswali ni mimi nimetunga. Wango. Walikuwa meonana kando. Mimi nakumbuka kale ka mkutano. Na mbona ulimuendea peke yako, hatukumuendea na wewe. Mulikuwa mepanga. Sasa hapana, kwa ni maswali. Sasa. Sasa mimi nikikuwa mwelevu,
mnaona ni mimi. Atikuwa nini? Ha? Nyinyi ni wajinga. Atikuwa nini? Kwa nini hamjajua maswali? Tumeenda home. Asante guys. See you next time.